nitakwenda kuongea na Kiswahili ili Ruto asikie. Asikaribie Ledama. Ledama si Matiangi. Ledama si Matiangi. Tunasema tuko pamoja na Ledama. Sawa. Na pia tuko pamoja na Kenda. Sawa. Mbarikiwe. Haya, alikuwa anataka kuongea mingi sana. Sasa wote tumalize ndio tuende mbeleni, si ndio? Nataka niumpe baba lakini nataka kuwaomba watu wa Narok. Hii shida ambayo yote tuko hapa naye, sisi tu ndio tunaweza kujiondolea. Lazima ujiulize kama mtu wa Narok, umechoka kuwa na njaa? Ni wangapi wako na njaa hapa? Mwinua mkono. Maisha yanabadilika. Hii maisha haichagui Masai, haichagui Jaluo, haichagui Kikuyu. Sisi wote tunaumia ama namna gani? Mimi naomba hivi. Na nataka kuambia wanapolisi wa huko na wanajeshi.